Ναι, Αϊσάια 32 μυστάρι βακόνσα Χαρτβανίνε, να του όμπε Μπαμπά, νιασάντη, νιασάντη Νιτουμία του καμα τσόπο τσάκο Μουγκ αρέμα του νάπο τσαμπούε ινένο λάκο μφάμε αμάνι Jehova chile watoto wako wakionywa, baba wakaonyeka, wakibarikiwa, wabarikike. Jehova chile wakifundishwa wasikie, sifa sote ni zako. Mimi mtumishi wako na watoto wako, twahitaji tu baraka peke yake. Na ni katika jina la Yesu, baba tunaomba takuamini. Amen. Nimesema Isaia 32 mstari wa kwanza hadi wa nne. Aterere! Nyoka ya mula maki wago la maka na uzigu. Ni swali mtumishi wa Mungu wa Isaia anaulisa. Kutakuwa na mfalme wa kuongoza na utakatifu. Kutakuwa na mfalme. Kutakuwa na mfalme wa kuongoza na utakatifu. Hiyo ni swali ya Jehova. Ya mtumishi wa Mungu. Kunaweza kuwa na mfalme wa kuongoza na utakatifu. Akuwe na maneno matano. Anaongoza kwa haki na ukweli. Kwa walio wanyonge na walio na mali. Aongoza kwa haki na ukweli. Hana ukabila lolote ile. Wote ni watu wake. Aongoze kwa haki na ukweli. Akuwe na masiku ameteua ya Kenya yote ama dunia yote. Kuna ile siku kila mwaka mara tatu watu wanaenda kumwomba Bwana. Aongoze bila kufinyilia wale watu wako chini sana. Ni swali imeulizwa mahali hapa. Aterere. Nuka ya mwana maki. Wawe za maka na uziku. Na kuria na anana awala na kihoto. Na kukue na wakubwa wakuogosa na ukweli. Wakuogosa na ukweli na haki. Kutakuwa na wakubwa wakuogosa na ukweli na haki. Ni swali Isaia aliuliza. Na ninapata sababu ya kukosa haki. Imefika mahali paka watu wanauana kotini. Na ndio napata sababu ya kukosa haki. Ule mnyonge mwenye hana chochote ndio anafinyiliwa. Na sababu ya kukosa haki na ukweli. Bila kitu yoyote itakayochukuliwa utahukumiwa vibaya. Bila kuonekana nyuma ya hema wewe utahukumiwa vibaya. Kunaweza patikana wale watu wanaongoza na ukweli bila kuchukulia hongo. Wala watu wanaongoza na ukweli bila kuangalia huyu mtu ni kabila gani. Wala watu wanaongoza na ukweli bila kuangalia mwenye alio na mali ama mwenye maskini. Wala watu wa kuongoza na ukweli bila kuangalia huyu mtu ni kabila yetu. Asifiwe Bwana. Mimi kwa nyumba ya Mungu nikihubiri sina mjaruo muruya, sina mkikuyu mkamba, wote ni wa Kristo. Na niko mahala pale niwatumikie katika jina la Yesu. Na kitu moja naombanga Mungu. Wakati naenda kuombea mpaka president ama whatever, au watu wengine wote, sina ukabila. Sababu kama Mkristo inafaa usimame bila kuwa na kitu inaitwa tribalism. Ili hata nyumba ya Mungu isimame kwa haki na ukweli. Na ndio kiangalia situmi yangu Kikuyu sana wakati na ubiri. Ili ni maximize ni sosanisa watu wote katika ijiri. Naye Jehova anaulisa kwa mtumishi wake Isaia, kutakuwa na wale wakubwa wataongoza kwa haki na ukweli. Wale wakuu watakuwa wanatatua kesi kwa haki ya mnyonge na asiye mnyonge. Number 2. Ningehaya modo wangu tuwekata hadu haku wehila luhuho. Kutakuwa na mtu atakuwa watu mahali watakuwa wanajificha upepo. Upepo ni jambo linakumbanga na ukali sana. Ule mtu atakuwa anaficha watu wake, watu wote. Ule kiongozi ataangalia watu wote. Akuwa mafuri wao wote. Hana ukabila,
anapenda kila mmoja, uwe nani ama nani, bora amechaguliwa na watu wote. Ndio Jehova anauliza swali, kutakuwa na kiongozi labda akuwe mimi, mtanichagua niwache ijiri niende nisimame parliament, mtanichagua? Ha? Hiyo siku zile silaha na sababu na Mungu. Haleluya. Fanda hizo si bibi. Mimi ni neno nakwambia, ati Jehova anauliza swali. Kutakuwa na yule atasimama na ukweli. Na akuwe mtu akusudia watu upepo. Na ujue in the book of Nahum, upepo ni nguvu ya Mungu. Ona tahadu haku hila bura yake huokanio. Na atweka tataachi ta, na atweka wata joesha mae ila ile kolo komo. Ona keruru kialo huho lulea lue kialo alo lua ihiga inene dele wero muheju. Atena akue kama mtu wakusuya atu mfua. Na akue kama mtu akusigira kila mtu kwa maofu yake. Ule ni ule mfalme Jehova anasema, mwenye atasimama kwa haki na ukweli, mwenye atatetea watu wake, mwenye anahofia Mungu, mwenye uko sawa ukiwa na yeye. Hata kwa makanisa nasasimama na mchungaji na una imani na yeye. Yes. Na hapa naweza mlangani, kutakuwa na ule mfalme ataongoza kwa haki na ukweli, na akuwe mahali ya kushikilia upepo kwa watu wake ama kusuia mfua. Akuwe mtu amekaa kama mto unateremkia kwa mahali pamekauka. Kwa hivyo mahali popote kuna maofu, yeye mwenyewe asimamia haki na ukweli, sababu ni kiongozi wa wote. Asifiwe Bwana. Number 3. Na mama hizo Maria monaga matigaso kago tueka tamairanga kana matoma aria maiguaga magechika. Kwa maana yale macho inaona haitasemekana hayoni. Kwa maana yale macho naona haitasemekana haijaona mzuri. Na yale masikia nasikia haitasemekana haisikii. Kwa sababu ule kiongozi atasimama kwa watu wote, akisema kitu kila mtu anajionea amesema, na amesikia kwa masikio amesema. Kwa maana wala watu wanaona, hakuna wakati macho yao itakuwa haioni mzuri, na hakuna wakati masikio yao itakuwa kama iko na jiga. Asifiwe Bwana. Nataka kusema nini, mtoto wa Mungu? Ni yule mtu amesimama kwa ajili ya kila mmoja. Whether you are poor, whether you are rich, I'm your president. Asiwe Bwana. Bwana asifiwe. Na mama hizo mao matigatu katamairanga. Na mamato mao matigatu kakamejika. Kwa hivyo kwa macho yake atakuwa naona kila kitu. Na masikia yake kila kitu mnamwambia atakuwa nasikia na anatenda. Je, wenye mkono wao wanasikia na wanaona? Yale maneno wanasikia wanatenda. Yale maneno wameongea kwa kinywa chao wanatenda. Ni Jehova anauliza swali. Yale masikio yao imesikia ni ukweli, na macho yao imeona, wanatimisanga ile kitu wamesema. Number 4. Ninge gola ya modu ulia. Ninge gola ya modu ulia. Uheka ya weka maudu. Nake ata sirete wega li. Make ata sirete wega. Nika mnya maudu maugi. Atena ile loho inaakiza kufanya mambo kama haijafikiria vizuri, itajua maneno ya ukweli. Kwa hivyo ukiwa mfalme, haufai kufanya maneno kwa wepesi. Hitha wewe umechaguliwa kwa wamama, kwa wababa, kwa MCA, kwa governor and whatever and so on. Haufai kuwa mwepesi wa kufanya maneno haraka. Lakini utafakari vizuri, hii maneno nikifanya, hawa watu itakuwa namna gani?
sababu nimefanya hii mambo itakuwa vipi? Ni ukweli hawa watu nimebomoa hizi vibanda wataenda wapi? Ni ukweli hawa watu wamenichagua nimebomoa nyumba watakaa wapi, watafanya nini? Ni ukweli hawa watu nimewahamisha hapa nikawapeleka pale, watafanya namna gani? Wala watu wanaogosa wakuwe na roho inafikiria kwanza kitabu ifanye jambo. Asifiwe Bwana. Hata nafikiria kwanza kitabu yaachilie maneno ya kinywa chao. Lazima ukuwe mwepesi wa kutafakari kitabu ogeja jambo lolote ile. Na roho ya mero wa ado na roho ya mero wa ala matodo iraga niroga atweka kwa ya oweka. Atana wale wako na ulimi natatanisha kama mimi wataongea vizuri. Haleluya. Amen. Kila mtu anajanga hofu mashida yake. Mimi natatanisha. Hata maneno mengine kuyatamka ni shida na sio meno. Nimejipata na mbele kutoka nikiwa mtoto. Natatanisha kama Musa. Na kipata kwani wote anatatanisha ulimi usimchese. Akienda kuomba atatanisha wewe umeenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio Musa sababu alikuwa anatatanisha akauliza na Mungu maswali. Hata sasa mimi nasijui kuongea vizuri. Nitafanya namna gani? Jawa akamwambia nitakutuma na ndugu yako Haruni. Yeye ndiye atakuwa anaambia fanya nasema. Sababu kama tumekaa na wewe sana hata kama anatatanisha ulimi naongea haraka ama maneno mengine na yakula, wewe mwenyewe unajisasia iko atakusema hii. Haleluya. Bwana asifiwe. Hata Jawa amesema wala watu ifa atatanisha iwe ulimi. Wala watu wako wanaongea vizuri, wataongea vizuri sababu ya neema ya Bwana. Haleluya. Sababu mambo yote Jawa atafanya mapya. Hata wale wako na ulimi wa kutatanisha Jawa ataibadilisha na kuwa watu wazuri. Kwa hivyo kwa neema yake kila kitu itakuwa sawa. Na wale wa viongozi watatuongoza vizuri. Mwenye alikuwa mnabii peke yake kwa Biblia alikuwa anatatanisha. Alikuwa Musa peke yake. Na hapa Jehova amesema mna gani? Hata wale watu wako na ulimi wa kutatanisha wataongea vizuri. Sababu hapa ndio Jehova anauliza maswali. Kama kutakuwa na ule mtu ataongoza haki na ukweli. Na hata akiwa na ulimi wa kutatanisha Jehova atamrekebisha aongee vizuri. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Nijikumu yako na yangu tuwe benchi yetu. Na kuna jawabu na kuna sababu ya kila neno tunahubiri kwa nyumba ya Mungu. Barikiweni sana. Mungu awabariki na watendee.